maana sikia nikwambie kitu kimoja. Kupita mambo magumu, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye afya, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, popote pale, haina maana kwamba uliokoka. Haleluya, umeokoka. Yaani wewe ndio wale watu wenye haki ambao Daudi anawataja katika Zaburi ya 11. Lakini msingi umeshaharibika. Magumu unayopitia bado umeokoka. Haleluya. Manake unaweza kufa kama alivyokufa Lazaro, akafa akaingia mbinguni. Kwa unaweza ukaishi maisha magumu sana, mbinguni ukaenda, lakini duniani ukasota. Sema kwa jina la Yesu. Kila kudharauliwa kulikoanza siku ya kwanza nilipozaliwa, kila maisha ya aibu yaliyoanza siku nilipozaliwa, katika jina la Yesu ninajitenga na maisha hayo, najitenga na hiyo misingi katika jina la Yesu. Kila misingi ya uovu iliyojengwa kwenye maisha yangu, kila misingi ya uovu iliyojengwa kwenye hatima yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ivunjike haraka, ivunjike haraka, ivunjike haraka kwa jina la Yesu. Hakuna kinachoweza kubadilika kwenye maisha yako. Kwa hata kama unaingia kanisani, unasema mimi nimeokoka, unasema mimi nafunga na kuomba, mimi natoa, haiwezi kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu tayari unachokifanya, kama unatoa sadaka kwa Mungu, unatoa sadaka kwa Mungu ukiwa katika msingi wa uovu uliojengwa kwa ushirikina. Unasema mimi nimeokoka, nafunga na kuomba, unafunga na kuomba ukiwa katika msingi wa ushirikina. Hayo mambo yatakusaidia nini? Yatabadilisha nini kwenye maisha yako? Njia ya tatu inayojenga uovu, msingi wa uovu kwenye maisha ya mtu, ni agano. Agano la ukoo. Haleluya, haleluya. Haya ni maagano ya damu katika kizazi, kwamba mtu mmoja katika ukoo anaweza kaingia katika agano. Agano hilo likasababisha wanaokuja nyuma wote wanapita kwenye yale maagano. Haleluya. Mtu wa namna hii hata kama atakuja aombe mpaka mbingu zitetemeke, hakuna kinachobadilika kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna msingi umejengwa kwake. Agano ni makubaliano ya pande mbili. Makubaliano haya hayavunjiki mpaka mtu mmoja amue kuyavunja. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila agano la nguvu za giza, kila agano la nguvu za giza nililoingizwa na wazee wangu, kwa jina la Yesu, lile agano la kizazi, lile agano la ukoo, lile agano la damu ambayo tumeingizwa sisi kama ndugu,